chawa mimi mwenyewe sijui kusoma, sijui nani atakuja nisaidie kusoma. Haya, karibu. Ah, Saiba. Niambie. Dali unkuja. Mzima. Mzima, nimeleta hii barua. Mimi mwenyewe sikwenda shule, sijui kusoma. Hapo umefika Saiba kwa kusoma. Utasomea. Mimi na maliza kidato cha 4, sawa? Nisaidie kusoma. Sijui asema nini. Kwani hakusoma dadangu? Sikiza. Mstari wa kwanza. Wasema tucheki. Sema tucheke, basi nimecheka kweli. Akanishtua. Akaniambia tena mstari wa pili wasema nilie. Ndio maana amenipata nikilia na shangaa huu wa tatu utasema nikufe. Jamani, dadangu acha tusome tuone basi. Kanisome. Dadangu barua inasema kwa mpendwa Vera, tutakuhitaji Jumatatu ofisini asubuhi uanze kazi, mshahara wako umeongezwa. Yaani sikusikii na sikupati vizuri. Dadangu unaelewa soma sio yale. Emregelea. Kwa mpendwa Vera, Jumatatu asubuhi tutakuhitaji ofisini uanze kazi yako. Yaani unaona wewe jirani na najamfuata saizi, kumbe masomo kweli ni ufunguo. Lazima kila mtu ana wake ndo aingie kwa mlango wake. Mtu netu kamfate na wewe. Dadangu rafiki yako mjinga. Sasa wewe baki na barua yako maana unasomewa barua kwa heri. Asante, lakini lazima nimfate nijue kweli masomo yake na masomo yangu yapi mazuri.